Sungwe sana. Makao. Ah, mwanangu Sungwe. Naona nabunja mwanangu. Ah, mwanangu nabunja, karibu tuendelee. Ah, live. Ah, live mwanangu. Ah, mambo napendaga sana. Live. I'm going to go to the house. Sasa mwanangu sana. Sawa. Mimi ngoja nitembee mwanangu. Umeshiba lakini. Ah mwanangu, bado mdogo mwanangu. Sasa simoni, sema nini kwa maji ya moto, ngoja nikuwe kwa kufuata mafuta. Ah live mwanangu, sasa umecheza mwanangu. Endeleze dimba, unasemaje? Kwa hakika. Man, kanue mafuta man. Uje man, nikupakaze man. Hakuna haja cha bure man. Ah, mwanangu sana, hapa mafuta. Uhakika. Man, nini man? Man. Mwagia ndio nioshe kaka sana. Mwagia juu ya mchele. Haina noma. Ameshachemka. Ah, poa mwanangu. Kidogo. Huh? Mwanangu njoo nae bado kidogo nae, njoo nae mwanangu nae. Mafuta man. Hakunaga cha bure man. Uje. Subiri kwanza, hapa ni makosa. Tunapenda sana mashabiki wetu mnaotufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Bwana, tumeachia kazi mpya. Mkaikuta YouTube, TikTok. Kikubwa tunapenda ni support yako. Usisahau kutusubscribe, kutulike na kikubwa sana cha kuzingatia ni comment zenu. Comment zenu tunazifuatilia sana. Na tunazifanyia kazi. Pia tunapatikana kwenye magrupu baadhi mengi mengi. Tupo YouTube, tupo TikTok, Instagram. Pia na like Viskit kote huko tupo. Facebook. Kikubwa tunahitaji support yako. Tunakupenda sana shabiki yetu unaotufuatilia katika channel zetu. Thank you.